Waislamu wa nidhama tuwe twaifurahia ikitimu idi njema furaha zilo sawia. Yeah.
warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Fadhil Abbas, ama kwa jina la maarufu unaweza kuniita Arinoha. Mimi ni kameramani na pia ni director kutoka Introsoft Media Production, ikiwa inapatikana maeneo pale Wawi Chake Chake Pemba. Pia pembeni yangu hapa nipo na kameramani mwenzangu Mihana, ama kwa jina la maarufu unaweza kumuita Mbule, Mihana Mbule. Tunawakaribisheni sana katika ofisi yetu kwa huduma bora na zenye ubora wa hali ya juu. Unaweza kufika katika ofisi yetu iliyoko maeneo pale Wawi Chake Chake Pemba. Tunawakaribisheni sana. Leo tumebahatika kutembelewa na mwanafunzi mwenzetu kutoka Al-Ulama Muslim Madrasa, akiwa nani wa Jumatatu kuweza kuzungumza. Kwa hivyo tunamkaribisha sana Sheikh Buheshi, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Buheshi, ni mwanafunzi kutoka Al-Ulama Muslim Madrasa. Leo nipo katika ofisi ya Introsoft Media Production iliyopo Wawi Chake Chake Pemba. Ni kampuni ambayo inajimiliki na ni kampuni ambayo inajishughulisha na mambo yote ya video shooting kama vile taswida, michezo, documentary na mihadhara mbalimbali. Hivyo basi, karibuni sana katika ofisi zetu za Introsoft Media Production zilizopo Wawi Chake Chake Pemba. Na kwa upande wa Al-Ulama Muslim Madrasa, tunapenda kuwataarifu wapenzi wetu wote kwa msimu huu tunakuja na vitu vingine vizuri na vya aina yake. Hivyo basi, kwa wale wote ambao wanatuhitaji kwa huduma zetu, tunapatikana Introsoft Media Production na ofisini kwa Mchina Tambi, Misufini Chake Chake Pemba. Asante. Karibu sana Introsoft Media Production, ikiwa na matukio mengi pale Wawi Chake Chake Pemba. Asante. Karibu sana.